we have like diehard fans now, which is great. Aroboy was so mad akasema wanaume waache umbea, waache kusengenyana, waache kuropokwa. Chika nina drive na maye. Where did sailors go? We are not seeing them in any concerts. We are not getting anything new from them. No content. No, there's no music from the from them. Nairobi. Gani mpenzi mtazamaji, karibu kwenye darubini ya Channel 1 leo ikiwa tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Kweli kabisa mtazamaji, na tumekuandalia taarifa kemkem kutoka upande wa siasa hadi wa COVID-19. Shirika la Afya Duniani WHO limesema mtu yeyote asidhubutu kuuza Omicron. Ni kirusi ambacho kwa kweli kimetatiza ulimwengu sana, kinasababisha vifo vya haraka sana kwa kila mmoja achanjwe dhidi ya COVID-19. Bila shaka mtazamaji, tutakuwa tunakujuza mengi, lakini kwanza tupate vidokezo. Naibu Rais William Ruto awataka wanasiasa wajihadhari na semi za chuki. Watu wengine wawili wauawa kwenye shambulizi eneo la Kibaoni, Lamu. Na wahudumu wa afya Mombasa watishia kugoma wenzao wa serikali ya kaunti hiyo wakiahirisha mgomo wao. Na kwa hakika mwishoni mwa darubini, kama ilivyo ada mtazamaji, nitakuwa nakuletea utafiti. Karibu, naitwa Boni Musambi. Nami mtazamaji naitwa Sarafina Robi, mwenzetu wa ishara ni Lensa Odingo. Tukianza ni kwa naibu rais William Ruto amekosoa matamshi ya uchochezi yaliyotolewa na seneta wa Meru Mithika Linturi. Hata hivyo, Ruto anataka sheria itekelezwe kwa usawa kwa wale wote wanaoeneza chuki humu nchini. Akihutubia mkutano wa hadhara katika kaunti ya Bomet, Ruto aliwatahadharisha wanasiasa wanaoegemea chama cha UDA kujiepusha na matamshi ya kutatanisha na uchochezi. Maoni mseto yanazidi kutolewa kuhusiana na matamshi ya Linturi, huku wanasiasa wakihimizwa kuwa waangalifu wakati wa kipindi cha uchaguzi kinachoendelea kuingia humu nchini. Ni wapenda amani, tungependa kuwa wapenda amani, na ndio maana tumesema tutasimama imara na wananchi wa Kenya na serikali yetu pia, kuhakikisha wale wanatoa matamshi ya chuki wanachukuliwa hatua za kisheria, sababu kila neno ambayo inatoka kinywa cha kiongozi yote ni amana, na inatakikana pia kila kiongozi hawe na makini kuhakikisha kwamba asitambue maneno ambayo
imelete shida. We are speaking as women from 7 political parties in Mount Kenya. Our agenda is peace. That is most important. And we have said we will throw our weight as women in Mount Kenya behind the leader who will assure us of peace, cohesion, and unity. Senator Linturi made a statement which he regrets. A statement that had inappropriate language. And Senator Linturi has apologized. He has withdrawn the statement. And he has unconditionally apologized to the people of Kenya. And I want to tell members of my team, the Hustler Nation, that all of us must mind our language. All of us must be careful about what they say so that we can unite this country, because that is what the Hustler Nation believes in. Basi tukiachana na hayo ni kwamba walimu na wanafunzi wa shule ya msingi ya Milimani katika eneo la Malindi, kaunti ya Kilifi, wanaomba msaada kutoka kwa wahisani kuwawezesha kushughulikia tatizo la muundo msingi shuleni humo. Shule hiyo iliyoko katika eneo la kati kati ya mji huo ina vyoo viwili pekee vinavyotumiwa na walimu na wanafunzi bila kujali jinsia. Hali kadhalika shule hiyo ina uhaba wa madarasa na madawati. Shule hii iliyoko mjini Malindi, kaunti ya Kilifi, ina vyoo viwili pekee vinavyotumiwa na walimu na wanafunzi. Walimu hulazimika kuketi chini ya mkorosho huu kwani hawana afisi. Wanafunzi husoma wakiwa wameketi kitako sakafuni, kwani shule hii ina madawati 10 pekee yanayopaswa kutumiwa na wanafunzi 188. Wakati wa kuandika inakuwa vigumu kwa sababu hawana pahali pa kuwekelea, ni kwenye mapaja. Madawati ya kutosha hakuna, ni kama madawati mawili yaliyoletwa na mfadhili mmoja. Kuna floor iliharibika, pia mabati ni hivyo ambavyo mmesikia hapo yanachapachapa. Mwalimu mstaafu Joseph Kambi Kazungu, anayehudumu kama naibu mwalimu mkuu, anasema mazingira ya kimasomo katika shule hii si ya kuridhisha. Angalau kama kutakuwa na usaidizi, kama tunavyojua sisi ni vile vilivyojengwa tayari vile. Na kuna kisehemu kingine kule, ukiangalia kule kuna kisehemu kingine kule. Hicho nacho tuliambiwa huyo mwenyewe amekubali kukitoa kwa shule. Anasema shule hii inayofadhiliwa na wazazi inahitaji msaada wa dharura, kwani hali hii ni hatari kwa afya ya walimu na wanafunzi. Serious. Because ukiona watoto choo ni kimoja cha wasichana na wavulana pamoja na walimu. Hii ni aibu gani Malindi hii jamani? Shule hii ilijengwa na katibu mwandamizi wa ugatuzi Gideon Mungaro wakati alipokuwa mbunge wa Malindi kabla ya mbunge William Tengo kujenga madarasa mawili zaidi baada ya kuchaguliwa mwaka 2016. Purity Museo, Darubini. Na mtazamaji, sasa tuelekee Lamu ambapo kamishna wa eneo la Pwani John Elungata amewahakikishia wakazi wa kaunti ya Lamu usalama wao licha eneo hilo kukumbwa na msururu wa mashambulizi. Akizungumza pembezoni mwa mkutano wa usalama na viongozi wa eneo hilo wakiongozwa na gavana wa Lamu Fahim Twaha pamoja na maafisa usalama, Elungata alisisitiza kuwa vitengo vya usalama viko macho na kwamba amani itadumishwa katika kaunti hiyo. Hayo yalijiri huku watu wengine wawili wakiuawa kwenye shambulizi jingine eneo la Kibaoni. Katika kaunti ya Lamu kufuatia shambulizi lingine lililotokea sehemu ya Kibaoni ambapo watu wawili waliuawa na washambulizi wasiojulikana. Akithibitisha kisa hicho, mrakibu wa eneo la Pwani John Elungata alisema licha ya kwamba hakuna mtu yeyote aliyekamatwa kuhusiana na shambulizi hilo, upo ushahidi muhimu kuhusu washambulizi hao na wamewatuma maafisa wa usalama kushughulikia hali hiyo. Indeed, there were two people who died yesterday in the process of escaping from those attackers. Like I've said, a loophole was identified which the attackers exploited, but that has not been sealed. That has now been sealed, and don't expect to see
any further incident of that nature, because you know we've emplaced soldiers as well as police in those areas. Elungata alisema kuwa anafahamu kuhusu hali ya taharuki iliyoko katika sehemu ya Juhudi na Kamkunji katika lokesheni ya Majembe iliyo karibu na Kibaoni, akisema hali hiyo inashughulikiwa na maafisa wa usalama waliotumwa huko ili kuhakikisha kuna usalama wa kutosha. In the process, a lot of people left their homesteads came to Kibaoni, where we have sheltered them in a school nearby. But by this morning, I think a lot of them began going back, and we want to assure them that the military, as well as the police, have put in place mechanisms to ensure that those who are really in isolated places are protected, and that there should be no issue of, worry, because we have discovered where the loophole was. Viongozi wa Lamu walipongeza hatua zilizochukuliwa na serikali na kuwaomba wakazi wa eneo hilo kuwa watulivu na kudumisha amani, huku maafisa wa usalama wakishughulikia hali hiyo. All communities, wafugaji, wakulima, wavuvi, tukae pamoja tuzungumze hii maneno. Alafu pia wakubwa watakuja ku address zile matatizo nyeti tuko nayo hivi sasa. Serikali na sisi viongozi sote tumeweka tofauti zetu za kikabila, za siasa kando, na tumeamua kwamba tushikane, tuwe kitu kimoja, tulete usawa, na ili tuweze Lamu iweze kuendelea na iwe ni mahali pazuri pa kila mtu kuishi. Hatutakubali. Tumekaa na amani, tumekaa na ustaarabu, tumekaa na upendo wananchi wote wa jumla. Less than 6 months to election, tunaona mambo kama haya, lakini tunaachia serikali wafanye uchunguzi, wapate wahusika wakuu na to bring them to books. Wakati huo huo, mwakilishi wa wanawake wa Lamu Ruweida Mohamed ametoa wito kwa asasi za usalama kuwatia mbaroni wale ambao wanatumia mitandao ya kijamii kuchochea wasiwasi miongoni mwa wakazi. Tumesema hapa wale watu wa Facebook wanaotetesha watu Lamu washikwe immediately, na wale wanachochea baina communities na community washikwe immediately, wapelekwe polisi, ndio iwe mfano kwa wengine. Nikirubini kutoka kaunti ya Lamu, mimi ni Anburu. Naam, maambukizi ya virusi vya corona mtazamaji yameongezeka katika kipindi cha miezi miwili iliyopita na kufikia kati ya 20% to 30%. Katika saa 24 zilizopita, Kenya imenakili visa 1034 vipya vya maambukizi, ambapo kiwango cha maambukizi kwa sasa ni 20.8%. Idadi jumla ya visa vya maambukizi ni 1312,572 baada ya sampuli 3,104,457 kupimwa kufikia sasa. Wagonjwa 8 zaidi walifariki kutokana na ugonjwa huo, vifo hivyo vikiripotiwa katika mwezi wa Disemba mwaka 2021 na Januari mwaka huu. Kufikia sasa mtazamaji, idadi ya vifo ni 5,454. Kati ya jana na leo, watu 3,611 walipona ugonjwa huo na kufikisha idadi ya waliopona kufikia sasa kuwa 2,268,573. Na mtukisalia popo kwenye masuala ya COVID-19, ni kuwa shirika la afya duniani limetahadharisha dhidi ya kupuuza makali ya kirusi cha Omicron, likisema kuwa kirusi hicho kinasababisha vifo kote ulimwenguni. Utafiti wa hivi majuzi umebainisha kuwa kirusi cha Omicron hakisababishi dalili kali miongoni mwa waathiriwa ikilinganishwa na aina nyingine za virusi vya corona. Hata hivyo, shirika la WHO linasema idadi kubwa ya wanaambukizwa ugonjwa huo ni mzigo mkubwa mifumo ya afya ulimwenguni. Shirika la afya duniani WHO linasema jumla ya visa vya maambukizi ya COVID-19 ulimwenguni iliongezeka kwa 71% katika juma moja lililopita, na huko Marekani kwa 100%. 90% ya wale walio na dalili kali za ugonjwa huo ni wale ambao hawajachanjwa. Na hata ingawa dalili za aina ya Omicron ya ugonjwa huo sio kali ikilinganishwa na aina ya Delta, shirika hilo linasema ugonjwa huo bado ni hatari. Just like previous variants, Omicron is hospitalizing people and it's killing people. In fact, the tsunami of cases is so huge and quick that it is overwhelming health systems around the world.
Hivi leo Marekani linakili zaidi ya visa milioni moja vya maambukizi, na maafisa wa serikali katika bandari ya Tianjin nchini Uchina walianza kuwapima wakazi wote milioni 14 baada ya makundi 20 ya watoto na watu wazima kubainishwa kuambukizwa, wakiwemo wale walio na aina ya Omicron. Kwingineko, maafisa wa serikali ya India waliripoti visa vipya 159,632 vya maambukizi hapo jana na kusababisha kutangazwa kwa masharti makali katika majimbo kadhaa. Israel, ambayo ilianza kutoa dozi ya 4 ya chanjo kwa raia wake, imewahimiza watu kujipima wakiwa nyumbani na kujitenga. Takwimu zilizotolewa jana zilibainisha kwamba Afrika imenakili zaidi ya visa milioni 10 vya COVID-19, huku kituo cha kudhibiti magonjwa barani Afrika kikisema visa milioni 10,028,508 vya ugonjwa huo vimeripotiwa katika mataifa yote 55 vya bara Afrika. Ulimwenguni visa milioni 298,915,721 vya COVID-19 vimethibitishwa, vikiwemo vifo milioni 5,469,303. Kufikia tarehe 8 mwezi huu, dosi bilioni 9,126,987,353 za chanjo dhidi ya ugonjwa huo zilikuwa zimetolewa. Purity Museo, Darubini. Basi ni wakati wa pumziko fupi, kisha turejee na taarifa zaidi. Usende mbali. Salvatierra's body from the house, and for some reason, Mr. Del Rio suspects that you had something to do with the fire. I couldn't care less about what that idiot told you. My conscience is not going to bother me at all. Those are not valid reasons for him to force me to marry a man like that, mother, for crying out loud. I want to know why he hated Leonardo so much. Idea, Carla. Now you listen well. Word of this might get around, and rumors are going to spread. If that happens, the ones getting a divorce will be you and me. You better take me seriously. Just talk to him. Be honest once and for all. Because that would be pointless, mother. You know that would be pointless. We both know what he is going to do. The man is not going to stop until he takes him from me. Lying heart. Fue sembrando el veneno y la ambición. What if it's God's will for me not to have a child? This has got nothing to do with your ability to conceive. I want you to know that your pain is my pain. And your life, my life. Hey! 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 Hey!
Na mtazamaji, sasa karibu kwenye safu ya biashara. Halmashauri ya kudhibiti sekta ya bima IRA imezitaka kampuni za bima kuangazia thamani na uaminifu ili kuvutia wateja zaidi. Akikabidhi leseni ya kuendesha shughuli za bima kwa kampuni ya bima ya maisha ya Equity ambayo ni tawi la kampuni kubwa ya Equity, mwenyekiti wa halmashauri ya IRA Abdirahim Haithar amesema ipo haja ya kuongeza idadi ya watoaji bima ili kuchochea kupungua kwa malipo ya bima. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa biashara. Halmashauri ya kudhibiti sekta ya bima IRA imezitaka kampuni za utoaji bima kubuni matawi na kusawazisha huduma zao kuambatana na kanuni zilizowekwa ili kupanua soko la bima humu nchini. Halmashauri hiyo imewataka watoaji huduma za bima kuangazia thamani na uaminifu katika biashara yao. When you're buying selling insurance, you're telling trust. And when people trust the name, they buy into it. A wide, how should I say, a distributor network that you already have that you can utilize to sell the product. Wakati huo huo, Wizara ya Utalii na Uhifadhi wa Wanyamapori haitabatilisha hitaji la kuwa na cheti cha COVID-19 kwa wanaozuru hoteli humu nchini jinsi baadhi ya wadau walivyopendekeza. Katibu katika Wizara ya Utalii Profesa Fred Segor amesema biashara na afya vinaambatana na hivyo serikali itaendelea kuzingatia kanuni zilizowekwa na Wizara ya Afya za kudhibiti msambao wa virusi vya corona. When it comes to issues health, the Ministry of Health is in the forefront in giving direction. And whenever we are handling issues tourism, we ensure that we work closely with them. Hatimaye, madereva wa malori ya mizigo katika vituo vya mpakani vya Busia na Malaba wamekataa pendekezo la kuwataka waagizaji bidhaa kulipa ada mpya za uagizaji. Usafiri umekatizwa baada ya magari kusongamana kwenye vituo vya Malaba na Busia. Ule driver anatoka Mombasa kama amebeba kibali cha kuonyesha amechanjwa, iwe signed na hawa viongozi au maofisa kutoka injizi zote. Na nchi kufungwa. Tusirudi kwa biashara na shule kufungwa. Kwa kutoweza kukutana. Kwa kutengana na tuwapendao. Tusirudi nyuma. Na kuhitaji unikinge, pata chanjo. Ili tuendelee na maisha vizuri. Na kuhitaji unikinge, pata chanjo. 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 Ili tuendeleze maisha bora kwa ajili ya wapendao, nchi yetu na usoni wetu. Kwa ajili yetu sisi sote, pata chanjo. Kaa chonjo kuhakikisha nchi yetu na uchumi wetu umestawi katika uwazi. Tusirudi nyuma. Log on to the KBC website at www.kbc.co.ke to get the latest breaking news, entertainment, sports, politics, lifestyle or business trends from Kenya and around the world. Never miss new episodes from your favorite TV shows, reruns and movies. Just stream online or watch live on your YouTube channel at KBC Channel 1 TV shows for the day's biggest stories, trustworthy news and family entertainment. Log on to KBC Channel 1. Watch what you want anytime, anywhere.
Karibu sasa mtazamaji, tuelekee viwanjani kama kawaida. Wengi wanaita Karanja David ama ukipenda KD. Bingwa wa bara Afrika mwaka 2021 Angelo Kutoi aliondoka humo nchini jana kwenda kushiriki kwenye mashindano ya tenisi Australian Open kwa chipukizi yatakayoandaliwa kuanzia tarehe 22 mwezi huu hadi 29 mwezi Januari. Angela anayeorodheshwa katika nafasi ya 60 tarehe 3 mwezi Januari mwaka huu pia atashiriki kwenye mashindano ya J1 Trilogon yatakayoandaliwa nchini Australia kuanzia tarehe 14 hadi 19 mwezi Januari, huku akinuia kuorodheshwa katika nafasi ya 30 za mwanzo. Okutoi ni miongoni mwa wachezaji 46 watakaoshiriki kwenye mashindano hayo, ikiwa ni mara yake ya kwanza kushiriki kwenye mashindano ya Australian Open. Yes, please. Great job, Andy. Kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya kina dada ya mchezo wa kriketi kimeondoka nchini leo jioni tayari kwa mashindano ya kufuzu kwa michezo ya Jumuiya ya Madola itakayoandaliwa nchini Malaysia kuanzia tarehe 18 hadi 24 mwezi huu. Kikosi cha pili kitaondoka hapo kesho. Timu hiyo iliyopokea jezi na vifaa vya kuchezea kutoka kamati ya Olimpiki nchini siku tatu zilizopita itaanza mechi zao za kufuzu dhidi ya Bangladesh tarehe 18 mwezi huu. Kenya itachuana na Sri Lanka katika mechi ya pili tarehe 20 mwezi huu, kisha imenyana Scotland siku mbili baadaye na kumaliza awamu hiyo ya kufuzu dhidi ya wenyeji Malaysia tarehe 23 mwezi huu. Timu hizo tano za kriketi zitakuwa zikiwania nafasi moja pekee kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola itakayoandaliwa kuanzia tarehe 28 hadi Julai 8 mwezi Agosti jijini Birmingham nchini Uingereza. Vyama 42 vya kandanda vya kaunti na viongozi kutoka eneo la Pwani walidhinisha kwa kauli moja Toha Mbarak kuwania kiti cha shirikisho la soka humu nchini FKF katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Aprili mwaka huu. Wakiongozwa na mbunge wa Njovu Badi Twalib, viongozi hao walisisitiza haja ya kufua viwango vya soka ambavyo vimedorora kwa miaka mingi nchini kutokana na uongozi mbovu kutoshirikisha kwa wadau wote. Twaha atawania kiti cha urais wa FKF katika uchaguzi wa mwaka huu pamoja na Andrew Wamukoa kama makamu wa rais, na ni miongoni mwa watu wachache ambao wametangaza nia yao ya kuwania nafasi hiyo. Mara nyingi wakiongozwa na mbunge wa Jomvu Badi Twalib, viongozi walisisitiza juu ya haja kufufua viwango vya soka ambavyo vimedorora nchini kwa miaka mingi kutokana na uongozi mbaya na ukosefu wa ushirikishwaji wa washikadau wote. Wale viongozi walopita, viongozi walipita katika sehemu nyingi sana. Toha Mbarak amesimama na mpira kwa miaka ya kutoka utotoni mpaka leo. Mimi nikiwa mjumbe nasema wakati wa kupanga mpira kwenye meza umekwisha. Ni lazima tutafute viongozi ambao miguu yao ilikanyaga katika miwanja wa mpira, na kiongozi huyo ni Toha Mbarak ambaye yuko hapa. Kwingineko, Mainstream Academy FC kutoka eneo bunge la Dagoretti Kusini walitawazwa mabingwa makali mwaka huu ya kombe la soka la KJ baada ya kutoa ushindi wa jumla ya mabao 3-0 dhidi ya Dagoretti Youth uwanjani Riruta. Michuano ya kuwania kombe hilo iling'oananga mwezi Disemba mwaka jana, huku timu 75 zikishiriki ikiwamo timu 12 za wanawake. Mainstream Academy ilitia kibindoni kitita cha shilingi $100,000 huku Dagoretti Youth ikipokea 50,000. Frederick Muki, Darubini Michezo. Tukiangazia AFCON, ni kwamba mkwaju wa penalti wa Sadio Mane dakika 7 katika muda wa ziada ulisaidia Teranga Lions ya Senegal kuishinda Bravoria za Zimbabwe bao 1-0, huku timu hizo mbili zikianza kampeni zao za kundi ba kwenye mashindano ya kuwania kombe la bara Afrika. Kelvin Mazongwe aliona mpira langoni na Mane akafunga mkwaju huo wa penalti na kuizawadi Senegal alama 3 kamili. Mechi mbili za finali hizo za bara Afrika zinaendelea kwa sasa. Sili National ya Guinea inachuana na Flames ya Malawi sawa na Atlas Lions ya Morocco dhidi ya Black Stars ya Ghana. Baadaye leo usiku Gabon itamenyana na Comoros. Kufikia hapo nakamilisha Darubini Michezo. Kwa kuboni ni utafiti wa siku ya leo kama kawaida KD. Bye bye.